Raila Amolo Odinga hatarini. Picha unayoiona ni ya kinara wa Azimio la Umoja, One Kenya Coalition, bwana Raila Amolo Odinga, ambayo ama ambapo alipokuwa na mkutano ameweza kufurushwa na marisasi yaliyopigwa hewani, huku pia moja likiweza kupigwa katika kioo cha dirisha cha gari yake kule mbele. Mtazamaji, Raila Amolo Odinga ameweza kujipata pabaya, huku mambo na mtafaruku ukiweza kuzua baina ya Wakenya kuhusu ujamaa ambaye anaweza kuwa alimtuma mtu ama aina ya sniper kuweza kuja kumwangamiza jamaa huyu Raila Odinga, ambaye ameweza kujinasua kwa kidogo zaidi kwenye mtego huo wa panya. Mtazamaji, nani huyu aliweza kufanya jambo hili? Hii habari ningependa nikufahamisha kwa kina katika video hii. Tafadhali subscribe na uweze kuturn on notification bell, bila kusahau kutoa maoni yako kwenye comment section. Karibu. Picha unayoiona ni ya gari yake Raila Amolo Odinga, ambayo iliweza kuvamiwa kwenye mkutano ambao alikuwa amekadiria kuwa nao bwana Raila Amolo Odinga, ambao pia ulikuwa kuweza kutaka Wakenya waungane na kuweza kuresist na kureject the William Samoei Ruto and DP Rigathi Gachagua's regime. Habari hiyo imeambatana moja kwa moja baada ya kimya chake cha muda mrefu bwana Raila Amolo Odinga, huku akijitoza leo na kuwataka Wakenya kuja pamoja ili kuhakikisha kwamba wameiangamiza the legitimate regime over ama the illegitimate regime of William Samoei Arap Ruto. Ukiangalia picha hiyo utaweza kuona kwamba kuna baadhi ya polisi ama kuna polisi mmoja pale aliyekuja moja kwa moja na kuangazia ama na kupoint a gun towards Raila's head, ambapo risasi hii haikuweza kupenya kwa sababu gari yake Raila Amolo Odinga ina kioo fulani ambacho ni bulletproof, lakini kioo hicho kileza kupasuka kidogo, na mtazamaji, ikaweza kuwa forced personal bodyguards wake Raila Amolo Odinga kuweza kumtoa katika gari hiyo na kumweka katika gari nyingine ili aweze kutorokea usalama wake. Mtazamaji, kabla nizidi kujuza mambo haya, tafadhali aweza kulike na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kinara wa Azimio la Umoja, One Kenya Coalition, Raila Amolo Odinga, ambaye kwa muda sasa alikuwa ameahidi kuwa angekuwa na the grand demos 2024, sasa ameweza pia kuzungumzia habari hiyo na kusema kwamba watu ambao wana njama zozote za kuweza kumwangamiza kamwe hawawezi wakatoboa, huku pia kiapa na kusema kuwa ataweza kumpeleka Inspector General wa polisi pale katika mahakama ya ICC kwa madai kuwa alikuwa anataka ama alituma polisi fulani aweze kuchukua maisha yake. Je, ni kweli? Mtazamaji, pia Raila ameapa kuwa ataweza kuhakikisha kuwa justice will have to prevail amongst watu ambao wanaendelea kukose chaos katika peaceful demonstrations ama peaceful campaigns ambazo anaendelea kuzifanya katika kila pande ya nchi. Kumbuka siku ya jana alikuwa katika kaunti ya Kakamega, ambapo alikuwa na anti-Ruto campaign, ambapo anawaambia Wakenya kuhusu ubaya wa serikali ya William Samoei Ruto, akiwataka kuweza kusimama kidete na kuhakikisha kuwa William Samoei Ruto hawezi kuwa na nguvu juu ya katiba. Haya yamejiri siku chache tu baada ya William Samoei Ruto kuweza kutoa ujumbe mkali ukielekezwa kwa the Judicial Service Commission, huku Raila Amolo Odinga akisema na kuhakikisha kwamba atafanya kila juhudi ili kuona kuwa the constitution ama katiba ya Kenya ambayo iliweza kuwa amended mwaka wa 2010 imeweza kuzingatiwa vikamilifu, huku pia akisema kuwa ataweza kuchukua a bold step ya kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto and his regime wataweza kurule the country in the right way. Kumbuka haya yamejiri baada ya William Samoei Ruto pia kusema kuwa lazima ataweza kukiuka sheria na iliyotolewa na mahakama kuu ya rufaa ya kutaka housing levy kuweza kuachwa ama kuweza kutengwa kutoka kwa serikali. Lakini mtazamaji, pia tuliona jana kwamba mahakama hiyo iliweza kusema kuwa serikali itaendelea kutoza kodi hiyo hadi mnamo tarehe 26 watakapotoa ruling kuhusu the housing levy.